avoid those people. Mick Chomba, what's that? Mick Chomba. Ah, Wazito. Wazito, I'm a member. Hey, Mzito. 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 Hey, Unabongoza hizo buda. Sasa hizo ni wako uchi. Enda huko. Wewe si uende kwa nani MCA toka. Salama hizi kuua buda. Kicho kubwa kile kidogo enda huko. Enda cheza kaka. Salama. Salama ni wako. Sasa juko na mboga yako unapiga mdomo. Hata point wewe. Nini bana hapa? Sasa fiti fiti. Enda huko. Leo mapu wako akakinyaza. Na huko. Energy Radio.